Okay. Ye, tunakuja kwenye swala la nyumba ndogo. Unaizungumziaje nyumba ndogo au unaweza ukai je ni bora kuwa na nyumba ndogo au ni bora kuwa na mwanaume mmoja tu? Nyumba ndogo kwa sisi wanawake au kwa wanaume? Yaani kwa in general kwa wote. Yaani mimi kuwa na nyumba ndogo kwangu kwa gisi nishamzoea mume wangu ni wa peke yangu. Aona la it's for you serious. Kushare Mwenyezi Mungu ashasema kaza mimi ni Muislamu. Inahitajika wanawake wanne. Siwezi kupinga chenye Mungu kasema. Lakini pale ndipo panakuwa pagumu. Atagawaje mapenzi? Mizali ashanipenda mimi. Wewe shemeji yangu akiwa labda kwa mfano amepata mwingine anataka aongeze suna. Hiyo kwako wewe itabidi ukubali au kidogo unaweza ukaleta mushkeli kidogo? Inabidi anambie tatizo gani lenye ninamtuma yeye aende kupata mke wa pili. Akinieleza, nikiona kama nakubaliana nalo, nitamruhusu. Dai bwana, dada yetu amechangia vizuri sana. Dada yetu anaitwa Fatuma na nimependa kutokana na huduma zake ambazo anazifanya hapa. Kwa hiyo na amejibu maswali vizuri. Kitu ambacho labda ningeweza kumuuliza cha uzushi tu. Unaweza ukaniambia leo hii rais wa Burundi anaitwa nani? Rais wetu wa Burundi anaitwa nikota nimkumbuke jamani. Ya ndo hivyo tunaona hiyo ndo kuishi ugenini tunasahau paka marais wetu. Yeye rais aliyotoka Pita Ngurunziza. Eh bwana, noma sana. Dada yetu asante sana, nashukuru na kutakia kazi njema. Aya,